Tunashuka kitu kinachofuata. Kwaheri. Kwaherini. Ilikuwa furaha sana kuchambua na kutatua matatizo pamoja na nyinyi. Pia kucheza michezo na kufurahi pamoja. Du, hiyo ni kwaheri ndefu kuliko zote duniani. Did you like this video and want to watch more? Yeah! Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters. What are you waiting for? Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.